Saa saba usiku tulikuwa tume kita gabi hapa tunachunga kazi. Watu wakatokea hapa wakasema wanataka kiberiti waache sigara. Kwa hiyo harakati wakakuja na petroli. Hapo ndipo kwanza walipiga kwenye tulikuwa na yaka yaza kuenda bibi, hapo ndipo nilipigiwa. Wakakata mkono na panga. Sasa hiyo hata si hatuchi sababu sisi hapa tuko kwa road reserve, wanasema titi kwa shamba yao. Na hapa tuko kwa road reserve. Hakuna mtu ametuona. Tumetoka pale pale tulikuwa sababu barabara inajengwa. Sasa tukakuja hapa. Alikuwa hapa. Alikuwa hapa asubuhi. Na akasema yeye si kuku. Hata akadalaongea hivyo mbele ya polisi. Sasa alisema yeye amefanya hiki tena. Alisema yeye alitukua road. Alisema tuko kwa shamba yake na sisi tuko kwa road reserve. Nimetoka hospitali saa hii. Niliumia bavu, kwa miguu, magoti. Tabuongo kama sita hivi, sita saba. Walikuwa na panga na vijiti barungu. Walikuwa wanachapa na rungu. Wanasema ati tuko kwa shamba yao. Sasa walikuwa wanasema tupigwe ndio tuondoke hapa. Sasa nilitambua wawili walikuwa hapa stage wanachezaga magari. Watu wengi wanaweza tambua. Nataka sisi tu tupatiwe haki yetu. Jira sio anajua majira huko mtaa sijui jira yake kamili. Kulala bana kuna mwingine anahitaji bobo. Hiyo ni duka yangu. Jana masaa ya saa 7 dakika 26 nilipigiwa simu na vijana nilikuwa nimewaacha hapa. Nilipigiwa simu na vijana ambao nilikuwa nimewaacha kwa kichunga hiyo nyumba. Wakaniambia kuna watu wamewavamia na wamechoma nyumba usiku masaa ya saa 9. Saa 8. Mimi kukuja kujaribu kuzima moto na ikazima. Mara karudi tena mara ya pili, wakachoma tena hiyo nyumba choma mara mbili. Kumwagilia petroli na matairi sasa wakachoma. Nauza spare. Nauza spare za magari. Hapa hakuna mtu nazozana na yeye isipokuwa huyu mzee mwenye hapa anasema mimi niko kwake kwa shamba yake. Na haki na ukweli si yuko kwa shamba yake, mimi niko kwa Kanjo. Na Kanjo wenyewe ndio aliniambia nikuje hapa niweke kazi. Maana kwa kufanyia kazi huko Ruai. Huko stage barabara inatengenezwa. Akatuambia tafuta mahali unaweza pata space uweke kwa Kanjo. Huja hapa tukaweka kazi. Huyo mzee sasa ndiye alikuja akasema hapo sio kwake, hapa ni kwake. Si vizuri na sio haki, na nimejua yeye ndiye amechoma sababu yeye mwenyewe amekuja akasema na mdomo yake. Usitafute mwenye amechoma ni mimi. Na hakuna mahali unanipeleka Ruai mzima. Labda utengeneze station yako. Na mimi na wewe tutajua nani mwanaume. Sasa mimi nikaogopa sababu huyu mtu wakati amenitishia hivyo mimi nasikia kana kuoga na bunduki. Sasa nikaona huyu mtu anaongea naye sana, anaweza kuwa na hasira zake anipiga risasi. Hii ni road reserve, hizi shamba ya mtu ni road reserve. Na ndio maana nimeweka hapa bila wasiwasi. Sababu mwenye anajua anaweza niuliza hapa labda watu ya barabara ama Kanjo. Na yeye sio Kanjo na kwake ame fence. Kwa hivyo hatujaingia kwake. Simjui kwa majina lakini namjua alitangu wa pilot. Ile jina anajulikana mtaa sababu ni mzee wa hapa karibu. Ni polisi ameweka kwa mfuko manake yako na pesa sana, ndio maana anasema hakuna mahali tunaweza mpeleka Ruai. Hakuna. Wacha polisi mbele ya raia pale stage, sababu duka yangu ilikuwa stage pale. Sasa yeye amekuja kunitafuta hapo akasema nani aitwa Kuresoi. Aambiwe mimi ndio nimechoma hiyo duka. Anipeleke mahali anataka. Hivyo. Na akarudi akakuja hadi hapa. Akaniambia sasa mimi kuona na macho kwa macho. Akaniambia mimi ndio nimechoma hiyo duka na mimi sio kuku. Na hakuna mahali unaweza nipeleka. Tutajua mimi nani mwanaume. Nimepoteza vitu karibu za 1800 hapo ndani. Spares za magari zilikuwa ambaye anauza. Nimechomwa zote na zingine wakabeba. Kuliko kukuchomea, angekwambia utoke basi. Kuliko kunichomea angeniambia tu niondoke na ningeondoka ama tuongee tusikizane aniambie ningependa hivi na hivi sababu kama niko kwake. Lakini yeye hajakuja kuniambia chochote. Yeye ameamuka tu na akaripa vijana wakakuja wakachoma na akakuja kuniambia asubuhi mimi ndio nimechoma. Serikali nisaidie kwa sababu mimi sina mahali ya kuenda. Kanjo ndio ilifukuza huko hapo mali kwa fikie naweza fanyia kazi. Ndio sana hiyo bonyenya amenifukuza. Mimi naomba tu serikali nisaidie nipate haki. Kwa watu tatu ambao nilikuwa nimewaacha hapa kwa zini. Vijana wetu tunafanya nao kazi. Vijana watatu. Mmoja ndiye amepigwa sana sababu amekatwa na kapigwa sana mguu. Hao wengine waliweza kuponyoka. Mimi nafanya kazi ya tire. Tire zangu zenye nilikuwa nimeacha hapa vile walikuja hizo ndio walitumia kuchoma. Na hizo tairi, hizo ndio inanilisha na familia yangu. Sasa sijui ndaanzia wapi.
walichoma imebaki hizo zenye zinaonekana pale. Na yuko wametutoa kwa barabara, tukuje mahali hapa, tukuje kufanya nini, tukuje kutengeneza hapa hivi, tujue vile tutakula. Huko wakimaliza tu labda tungetoka tu kwa na hiyo shida na hakutuongelesha. Yeye alikuja tu na vita. Sasa wenye tulikuwa tumeacha waangalie mahali hapa ndio walipatikana, wakapiga huyo. Au wengine ni vile walijitetea juu wangewezana watu watatu kwa watu saba. Shamba yake imefikia na huko. Sisi hapa tulikuwa kwa barabara kwa kanjo na huwa tunalipa kanjo. Kanjo akikuja tujai wa shum tunua tunawalipa. Sasa sisi tulikuwa tumeweka kwa kanjo, tulikuwa tumeweka kwa wale kwa huko kwake. Hii serikali ya Ruto itusaidie sisi wenye tuko chini vile alisema, si nasi turidhike. Kwa sababu gani sasa imekuwa sasa watu wenye wako juu tena wanaendelea kuenda juu, sisi tunaendelea kuenda chini. Sasa hii vile imechomwa hivi. Hii ni nini tutakuwa tumerudi chini sasa kabisa. Kama kufinyiliwa kabisa. Inauma sana kuona watu juu wako na pesa wanaweza kudhulumu walio chini wanaojiinua. Sasa mimi sina mengi ni kusema tu serikali ingilie kati. Huyu mtu aweze kutulipa mali yetu. Hata kama tutamuondokea, atulipe hasara juu hakuwa ametuambia tutoke tukakataa kumuondokea. Atulipe tu hasara yetu kama atataka tutoke. Angetumia sheria kutoa mali hapa, lakini si kifua, si mali yake. Sasa serikali tu tusaidie juu amesema hakuna mali anaweza pelekwa. Nairobi yote haizi pelekwa mahali, hata tukiita DCI hatutamfanyia chochote, hakuna kitu tutamfanyia. Sasa tunataka tu kujua huyu kwani yako na nguvu gani, kwani anaishi maisha gani, kwani anatumia serikali gani, anatumia nguvu gani kutuhudhurumu. Na ndugu yangu alikuwa anauza hapa tiles, amechomewa, tulikuwa tunakulia kwa hizo tiles, sijui leo tutakula nini. Wamechoma matiles hapa za ngiri 100, tutauza nini, tutakula nini? Ningependa serikali isaidie niingililie katikati. Ni kwa nini walichoma? Si wangetuambia tutoke? Kubeba sio ngumu. Tungebeba. Tungepeleka huko kando, tungetafuta nafasi. Sidhani kama anaweza amka tu siku moja tu. Na hii ni barabara. Achome. Kudasa, it's like tulitoka bypass tukakuja hapa. Usaidizi. Tukaona hapa ni kama barabara. Ile isi ati itileka na tuonyesha si barabara. Tumetolewa huko na nini? City councils. Tukakuja hapa. Hapa hii ukiangalia space yetu tumeweka hii kitu kwake ni hata uki distance hapa na huko kwake tuko kwa barabara. Bona ifike hapo.